Kadın.
Salamu alaikum tengo jitukufu mahudhuri ya banu tezehiri muzahe za uziwani kamili nenyumanga makamili nensianga zija kamili lobanu ne komori kamili lobanu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Juma ya khairi nasi ya leo Zainaba Hasana ngulivo ada ya kiuziwani ya hatu ikao ya uparwa udomhoko Zainaba Hasana ulivo eada ya kiuziwani ne ya kimbajini ya hatu iduango amba udomhoko Mariama Hasana hazaya
Mbuna mrehemu ya mlaze vema. Ya umbiwa Zainaba Hasana. Ya live Hazanuri yati Hazanai yati. Ya live. Eza izo ya hala uziwani. Si mwando mwisa leo. Leo ndo randisa o. Gavjo utimizi ya hairi. Rifanye za zaki uziwani. Heli riko ufanya. Heli ya lavimu. Heli kao. Halenze mkumre Zainaba Hasana. Bahiri mwahe. Guiniko 1,000 euro. Ralisi mjana zakani. Zamana ya he magubi zivijana. Na muaze kanga mjoka uwaza. Bona ya. Gajjo timu. Gabajo ure mazifafa. Bomana. Zaina. Adele. Le hirimu ya deside 75,000 ziukume nazitan. Le hirimu ya mabwana harus. Mbabahe mwana omjini dzwaju. Ralizi hui zita. Itifaki baraka. Tigelegele kwa itifaki baraka. Ralizi ukume mapesa. Ya tuwazwa hambwiri. Masha uwa. Mgurive. Yaribeze njema. Yariziru zitanu za mapesa. Mgurive. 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 Wanadhabu. Ralizi vizine. Wanadhabu walizi vizine. Nehiari. Wawo mro kwa jabunguza hata. Ralizi vizili. Nehiari. Nehiari. Ifundihe shambwani. Kala wa majamani. Ralizi vizili. Dima, ralizi wizili. Ifundihesha juu, mwanzani wangu mwanama. Ralishi. Shamle, shamle, shamle. Ralizi wizili. Abjoja iho hahairi. Albakora. Albakora, albakora, zikelekeleza albakora. Bawa warizingara haha hivi. Radishi. Wala mafwa mingu. Deze habari. Haini mwana mwitifaki. Nyinyi ndiye mjoka utia Athmana Mlajao Dahoni. Le 14 juillet 2024. Yabo haini wazaza hatu mamfikirikana. Mabubi dahundahoni. E deside dahunu hama Ilyas. Madame, ça va? Mama ya Madame Latam, arume mabubi, arume mabubi, gulali komhogwai, arume mjua uziwani, arume zahiri mza uziwani, le 23 juin 2024. Et chaine le 20 juillet. Aye, decide kwenda uhamba Iliasa. Mabubi nda hundahun. Gabjo timizi zendo kwa zinu hakairi. Ke babo sonsi pia karna hukunguza hata, insha Allah.
Tiens nos artistes pour platine. Ya Rali Shiva.